Muli abalamu. Endola muizire mbunji kabisa. Muli omuna kuiza mbunji. Sasawa. Sasa mimi rais, nataka nichukue fursa hii kwanza kukushukuru sana wewe kuchukua nafasi yako kuja hapa kuungana na sisi kwa hii maombi ya siku ya leo. Vile unajua, tumekuwa marafiki wa miaka mingi, lakini network ndio ilikuwa ishikani. Unakumbuka wakati nilipoteza baba yangu mwaka wa 2010, wewe ulikuja hapa Matanga. Lakini siku hiyo sijui ilikuwa nini, kwa sababu Matanga ilikuwa yangu, wale wakakuhepa, hawakutaka uongee hapa siku hiyo, kama unakumbuka. Lakini ulikuwa na sisi hapa, kwa hiyo maombi, kwa hiyo masishi ni ukaenda. Na tumekuwa tunaongea. Na sasa network imeshikana. Hiyo nilikurudishia Mwenyezi Mungu asanti kabisa, wewe kunikumbuka na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuwa mmoja wapo kwa baraza la mawaziri. Na wewe vile unajua mimi kazi nitafanya, na pia unipe nafasi ya kufanya kazi. Unajua kama unanishika mikono hivi, pangine tena sitafanya kazi. Lakini ukinipa nafasi, nikiona ile inaenda kombo na kuja kwako kushauri, nikiona ile inaenda sawa sawa, tunaendelea mbele. Na hii wizara ambayo umenipa hapa Western, watu wengi hawajui mambo ya cooperatives. Na ile cooperatives chache ambazo zilikuwa hapa zilianguka. Itakuwa jukumu langu kuona ya kwamba we revive those cooperatives, kusaidia watu wetu, kwa sababu mambo ya cooperatives ni kitu ya muhimu. Wananchi wanasanya pesa ya kusaidia mambo yao ya kimaendeleo. Na ile wafanya biashara, wale wanafanya biashara, mambo ya biashara ndogo ndogo, hiyo iko katika wizara yangu. Tutakuja hapa tushirikiane, kwa sababu hiyo ndio njia ya pekee ambayo inawezesha watu wetu kupata kazi, kwa sababu kazi haiko kwa serikali. Serikali imeandika watu karibu 1,000,000. Huko nje wale watu wameandikwa na makampuni ndogo ndogo ni karibu 1,015,000. Kwa hivyo tuna nafasi katika private sector ambayo tunaweza kuzalisha kazi kwa watu wetu kabisa. Lakini hatuwezi kuzalisha kama sisi wenyewe hatufanye hiyo biashara. Na hiyo pesa ya kufanya biashara iko katika wizara yangu. Tutakuwa tunaongea na nyinyi, muone vile mnaweza kufikia hiyo pesa, mfanye mambo yenu. Kulea lala. Na ingine ya Hustler Fund, the chief mwenyewe wako hapa. Hiyo nitamwachia mwenyewe aongee hiyo, lakini mimi nimechua mahali nitaingilia. Kama yeye amesema, basi nataka nikuhakishie Rais William Ruto, nitafanya kazi kwa wewe very faithful. Hiyo ndio kazi yangu, ndio kazi yangu nitafanya na wewe. Na wale ambao wanataka nifanye na William Ruto, nione mikono yenu. Wale wanasema niendelee au siendelee? Niendelee, niendelee. Marais umesikia wamesema niendelee. Niliona Mheshimiwa Simba Arati akaniita William. Mlisikia hiyo ta? Na yeye Waluke akasema Oparanya rais. Hiyo mambo unaona vile inaenda. So mnaona hivyo? Kwa hivyo nataka nyinyi wote msimame, tukaribishe rais wetu
Daktari William Ruto aende aongee, akuja aongee na wananchi. Thank you very much, my friend.